Kineko ni kwamba kamishna wa kaunti ya Kitui John Ondego ametoa onyo kwa wazazi ambao hawajawarudisha watoto wao shuleni kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria. Ondego anasema watashirikiana na maafisa usalama pamoja na machifu kuwatafuta wanafunzi na wazazi majumbani. Aidha amefichua kwamba washukiwa kadhaa waliowatia wanafunzi mimba wamekamatwa na kufikishwa mahakamani. Visa hivyo viliongezeka katika kaunti mbalimbali wakati wanafunzi walipokuwa nyumbani kwa muda wa miezi 9 kwa sababu ya janga la corona. $2,000 every month. Tuko na water points 10 ambapo tumeweka kila mahali kama vile nimewatengeneza mkaona. Baada ya 2 hours wanafunzi wananawa mikono na walimu wote wa each class teacher anafuata wanafunzi wake, anahakikisha kwamba wananawa mikono ipasavyo na face mask tunahakikishia kwamba wameweka, na yule ambaye anjui kufaa mwalimu kwa karibu anamuonesha jinsi ya kufaa. Wazazi wanatakiwa wapeleke watoto shuleni, na tutaanza kusaka wazazi ambao wajapeleka watoto shule wapeleke watoto shule, kwa sababu shule ya msingi ni bure, hakuna malipo, na shule ya upili ya day pia ni bure.